Rudi huku kwangu. Kwa nyuma. Rudi huku kwangu. Hiyo safi, safi. Yes. Leta baba njoo. Futa. Futa. Yes, nice. Nice. Njoo kwangu, njoo kwangu. Njoo huku kwangu eh. Ndio piga picha basi. Eh napiga. Napiga. Njoni kwangu huku. Njoni huku kwangu. Sikiza. Ni video hii wazee. Shusha. Njoni huku kwangu. Shusha. Ngoja kumvuta. Shusha. Safi. Tena, tena, tena. Tena, tena. Msikiri mkuu. Shusha baba. Chiki. Atia. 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 Mwache anaondoka. Mwache anaondoka. Anaondoka mwache. Ah ah. Anaondoka mwache. Mwache aondoke. Mwache aondoke. Man. Alafu ameumia. Unaona anavyoenda. Ah ndo mwendo wake huo. Mwendo wake anyoka. Sio jamaa mzito chako. Eh. Mwache ni uko ile aende hivi. Eh? Hata huko. Eh anaenda kwake huko popote aende. Popote aende nyumbani kwake huko. Si. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.